I want to ask our principals with a lot of humility. Musifukuze watoto shule. Sisi kama serikali, we are just in the process of finalizing maneno ya basari. In the next 2 weeks, tutakuwa tunapatiana checks za basari. Sasa tunaomba principals musifukuze watoto kwa maneno ya school fees. Yehola kataru. Esenge nengi la moves, nikaangalia maneno ya urbanization. Na alo manandi, kwanji sechi municipalities katika Bungoma. Iyo wakati tulikuwa na town peke yake mbili na qualify kuwa municipality. That was Kimilili na Bungoma town. Iyo tukawapatia chat. But last year, nikaandikia waziri, Mashari. Number one, a town here where we, then the town here Chweli, appears in a qualified kuwa municipality katika Bungoma County. Sahi, eka mati ye chile, ya hola e boundary, ye municipality here where we, and here Chweli. I want to announce here that by April this year, tutakuwa tumepeleka mswada kwa County Assembly ya Bungoma, alafu tutakuwa tunapata charter ya municipality ya Webuye na municipality ya Chweli. I will not tire working for you, ensuring that in the next government we have a place that we must call home. Sisi lazima tutafute njia ya kuingia kwa serikali. Tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, pia yeye ana support BBI. Mara kwenye kukende ni naye huhakikishi. Bungoma youth iko ndani ya serikali. Mwambuli ile. Mwambuli ile. Na kwa maana ndo kwa kuchakupa kipi mkutano. Tutakuwa na mikutano ya viongozi former councillors. We are organizing, tutaanza na MCS. Tunaenda kuwa na former councillors, tutakuwa na teacher leadership, lakini nitaendelea na mikutano za mashinani za kukutana na kina mama vile tunafanya hivi. So, preach hii maneno ya BBI.